na wana ule mchanga baba. Na hapo ndipo tunaijua tena. Tena pana subiri sasa bwana. Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu katika ule mchanga unaosafiri. Aache basi sikiliza kwanza. Kwenda Japani. Ngoja nikwambie. Kuna silver, kuna titanium, ambazo wangeweza kuzi na copper. Kwa structure hapa kwa ni temperature ya 1500 tu, wanatengeneza mafinance. Kwanza wapi? Kwani nini hamwezi, wa Tanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza finance ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio point ya silver ya copper ya kwa natoka tuko kama maji tunaweza. Sasa kwa nini hizi, kwa nini tusiinvest hivyo tunachata wa, alafu wa Japani wale wakishasaidia na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200 kina ya hizo wanazo extract kule. Silver is very expensive. Kani unatengenezea ndege. Kila tuijue tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta. Chukua form basi. Form ya nini? Unajua ndio. Hapo ni yeye. Mimi watu watanimia meno. Hapo kwa kwa sababu unajua badala ya changa za dhahabu. Hii itakuwa na timu moja. Ambayo wao wanatoa mikuu.